Nataka niseme pole sana kwa wale ambao jana waliathirika kwa hiyo sehemu ya Romus na Morita kwa mambo ya gold. Tumesikia ya kwamba watu zaidi ya 15 walipoteza maisha yao. Hiyo ni chungu sana. Na mimi nataka kusema kwamba na aswa tutafanya investigation ijulikane kama kuna mtu alikuwa anafanya blasting na mining kwa njia yenye haijafuata sheria, atachukuliwa hatua ya kisheria kwa maisha ya wale walipoteza maisha yao. Pia nataka niwasisitize watu wetu tuweze tukazingatia maisha yetu, tusiende kuingia kwa mashafts ya mines ambayo haijakuwa certified or approved by NEMA pamoja na Department of Mining, kwa sababu that is risky kwa lives ya watu. Tutumie mbinu ya kuhakikisha tunachunga maisha kwa mambo ya mining katika sehemu hii. Kwa hivyo nasema pole sana kwa familia zote walioathirika, nasema pole kwa jamii waliopoteza ndugu zao, pole kwa wale waliumia na wako hospitali, na tunawatakia wapone haraka, na kwa wale walipoteza maisha yao tunaombea familia yao ili Mungu awafariji. Lakini kwenda mbele, kama vile tumesema mara kwa mara, nawaomba sana tufuatilie kanuni na sheria ambayo inazingatia mambo yote yenye inahusikana na mambo ya mining.